Habari za kutwa nzima leo. Tafadhali sogea karibu na runinga yako tupate mawili matatu kutoka mamlaka ya Tanzania. Ripoti ya mvua ya masaa 24 iliyopita mpaka ilipotimu saa 3 asubuhi leo. Baadhi ya vituo vimeendelea kuripoti mvua kama unavyojionea mwenyewe kwenye runinga yako. Hali ya anga ikionekana kupitia katika picha zetu za satellite ambazo zinatuonyesha uwepo wa mawingu katika sehemu chache za nchi. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi kuwa na ngurumo za radi za hapa na pale kwa maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi kwa maeneo machache. Sehemu nyingine za nchi yetu zilizosalia zinatarajiwa ziwe na hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa hapo kesho tunatarajia katika pwani ya kaskazini kuwa na hali ya ukavu, wakati upepo wa bahari utatarajiwa uvume kwa kasi ya kilomita za 60 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni makubwa kiasi. Hali ya ukavu pia tukitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, wakati kiwango cha juu cha joto tunatarajia kitoke katika maeneo hayo. Kwa ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia maeneo yote kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi za hapa na pale kwa maeneo machache. Upepo wa ziwa tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini magharibi, na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni shwari. Kwa upande wa magharibi mwanchetu hususan katika mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi kwa maeneo machache pamoja na pindi la jua. Mkoa wa Katavi pamoja na Rukwa tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo hayo. Maeneo katikati mwanchetu hususan katika mkoa wa Singida pamoja na Dodoma tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Morogoro tunatarajia kutakuwa na hali ya ukavu. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma tunatarajia kutoka na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa katika mkoa wa Mbeya, Njombe pamoja na Iringa, wakati pwani ya kusini tunatarajia itakuwa na hali ya ukavu. Pepo wa bahari katika pwani ya kusini tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini, na hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni makubwa kiasi. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto kwa barani Afrika kwa ujumla. Kwa siku ya leo ni hayo tu tuliyokuandalia. Usikose kuungana nasi hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na usiku mwema.